Karibu tena kwenye channel yetu ya 3 Confirmation. Leo tutaangalia namna ya kutrade kwa kutumia trendline ili kujua mwelekeo wa soko na confirmation zingine mbili. Kabla tujaanza video yetu, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike video zetu, comment kwenye section ya comment hapo chini. Kama una swali uliza hapo ili tuweze kusaidia. Kumbuka hii channel inatoa elimu ya bure kabisa kuhusiana na forex ili kusaidia wewe kupata faida unapokuwa una trade. Okay. Ukiangalia NZDUSD kwenye 4-hour time frame, tukichora trend line yetu inaonyesha kabisa ni downtrend. Kwa hiyo confirmation namba moja ni hii trend line ambayo tumeichora. Hii trend line inaonyesha kuwa hii market ni downtrend. Kwa hiyo trade yoyote ambayo tuta execute kwenye hii market itakuwa ni trade ya kusell. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta confirmation zingine kwa ajili ya kusell. Okay. Baada ya kuchora trend line tutarudi kwenye 1 hour time frame kwa ajili ya kuangalia confirmation zingine. Sorry. Okay. Tukirudi kwenye 1 hour nikichora hii zone hapa, utagundua kuwa pair yetu ili break chini. Angalia hapa, tulitoka hapa tukashuka hapa tukafanya retest tuka break hii level hapa, then tukarudi retest same fulani, tukarudi kuretest sehemu fulani. Okay. Kwa hiyo tukiangalia kwa makini hapa, kwa sababu tulibreak hii structure, then tulitakiwa labda tulichokuwa tuna expect ije kwenye hizi zone then iendelee kwenda chini, lakini badala yake ka break hii zone kwenda juu hapa. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni je, itakuja kuretest kwenye hii trend line ili kuform point nyingine ndio ishuke. Okay. Ya tuone kama tutapata hicho tunachokihitaji. Okay. Sasa ukiangalia kwa makini tutapata confirmation nyingine kwamba hii imekuja kuretest kwenye hii trend line, lakini imeform kitu kinaitwa triple top. Ukiangalia hapa kuna kitu kinaitwa triple top, yaani imegusa hapa kaja ikagusa hapa kaja ikagusa hapa. Kwa hiyo kuna opportunity kubwa sana ya hii trade kurudia hapa. Okay, nikitaka kumark nisema namba moja ni trend line. Namba mbili, kiangalia hapa namba mbili ni hii triple top. Na always angalia kushoto. Je, imegusa mara ngapi? Kiangalia hapa imegusa zaidi ya mara 5. Ukisema tuendelee kurudi kushoto nakuta hii ni strong zone ambayo hii chart imekuwa ikija, hizi candles zinagusa hapo na kubumps, zinagusa, zina reject, zinagusa, ikibreak, ikienda chini, ikirudi inagusa, ina reject tena. Well, hii ni confirmation namba 3, triple top, lakini as bonus confirmation hii ni strong zone ambayo hii market imetouch mara nyingi zaidi. Okay. Okay. Hapa tutafute sasa confirmation ya 3 ya uhakika kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa tunahitaji labda kitu kama candlestick pattern au break of structure kwenye
small time frame. Kwa hiyo tutaangalia hapa kama tunaweza tukapata candlestick pattern. Okay. Baada ya kufika kwenye hii level, hii market ilitengeneza candlestick pattern. Kwa hiyo tukawa na engulfing candle hapa ambayo ili engulf candle hii ya nyuma. Kwa hiyo tutachukua seli hapa right the way baada ya hii candle kuengulf. Okay, na suggest TP juu ya hii zone kidogo kama pip 30 ilikuwa salama zaidi, na kwa trade ya namna hii tuna expect hii trade kuja clear hii level hapa chini, aidha i break ili iendelee na trend na downtrend, au ije reject hapa, break hapa iende juu, lakini tunategemea itafika hapa. Kwa hiyo tunaweza tukachukua pip ngapi hapa chini, pip 90. Yeah, tunaweza tukachukua pip 90. Kwa hiyo confirmation namba 3 hapa ni candle pattern. Candle pattern ambayo ni engulfing. Hii ndio inaandikwa hivyo, lakini candle yenyewe tunayoimaanisha ni hii hapa ambayo imefunga imeingulf hii candle ya nyuma. Okay. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini hapa tayari tuna confirmation 3 kubwa. Kwa tuko tayari kuichukua hii trade, huku tukiwa na imani kubwa kuwa hii trade itakwenda upande wetu, kwa sababu tayari tuna confirmation 3. Kumbuka, trend is your friend. Trend ni rafiki yako, ila pia kumbuka kuchukua trade kwa kuzingatia confirmation 3 muhimu. Ukichukua trade kwa staili hii ni vigumu sana kupoteza trade. Hata kama ukipoteza trade moja, ukija ukiwini trade nyingine ina cover loss yako yote. Okay, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu, like na comment kama una swali, ili endelee kukuhudumia kwa karibu zaidi na ili upate taarifa kila tunapo-upload video mpya. Okay. Ngoja tuone sasa kama hii trade ni sahihi au sio sahihi. Okay? Kiangalia hapa trade moja kwa moja ilikwenda kwenye upande wetu, ikaja kwenye hii minus zone hapa. Kwa tunasubiri minus zone aidha i break au irudi, lakini yote kwa yote ikishafikia hii level, kama una mtaji mdogo unaweza ukatoka sokoni kwa sababu ni pip zaidi ya 30 hizo, ila pia kama wale wenzangu na mimi wa kuhold trade kwa urefu, unaweza ukasogeza stop loss kwenye break even au ka secure some profit 5 pips, pip 10, whatever. Baada ya hapo utaendelea kusubiria trade yako kwenda kuhit TP. Kwa video hii tuishie hapo. Kama unavyoona tumezingatia confirmation 3 kwa kutumia tu vigezo rahisi. Trend line tumeangalia ime reject kwenye zone, lakini imetengeneza triple top hapo. Baadaye imetupa engulfing candle kuindicate kuwa hii inaenda ku sell. Baadaye tukasell trade yetu na tukaenda kwenye faida, na hii ni karibia 1 to 3 risk to reward ratio. Ina maana hata ukifeli baadaye trade 3 mfululizo bado unakuwa haujauumiza mtaji wako. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu, like na comment ili kuendelea kwa wa kwanza kupata kilicho bora kutokea kwetu. Chao.